Elias Jepkosgei alikosa kuhifadhi taji katika mbio za kilomita 42 za mbio za CAS Marathon baada ya kumaliza katika nafasi ya pili kinyume na mshindi wa mbio za Standard Chartered mwaka 2003 Alice Chelangat ambaye alimaliza nafasi ya kwanza, huku Gladys Jebeta akimaliza katika nafasi ya tatu. Thomas Kiplagat alishinda shindano upande wa wanaume mbele ya Felix Kangongo na Gladys Jebeta. Victor Ogale na taarifa zaidi kutoka Eldoret. Wapenzi wa riadha watalazimika kusubiri kuona historia ikiandikwa kwenye mbio za CAS Marathon, ambapo bingwa mtetezi hajawahi kuhifadhi taji lake. Hili mambo hayako tofauti, kwani Agnes Jepkosgei Cheserekai alikosa kuhifadhi taji hilo baada ya kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Alice Chelangat aliyevuka utepe katika muda wa masaa mawili dakika 20.40. Gladys Chebet Ruto alimaliza watatu. Kawaje sikuweza ku defend my title, naona tu nimejaribu to my best level, kwa sababu hata naye huyo namba moja ni international athlete. Katika shindano la wanaume mambo hayakuwa tofauti, kwani orodha ya tatu bora ilikuwa na sura mpya wakiongoza na Thomas Kiplagat aliyekuwa akishiriki mbio za marathon kwa mara ya pili. Kiplagat alimaliza katika muda wa masaa mawili dakika 18.19 mbele ya Felix Kangogo na Benjamin Koech. Nilikuwa nimeachia Mungu, yaani nilikuwa na focus kumaliza top 10. Hata hivyo, baadhi ya washiriki walikuwa na lengo moja tu la kumaliza mbio hizo. Kwanza kosi yake ni ngumu, so wanariadha hupenda kukimbia hapa kupata ile experience. Wengi wana kwa vile wanatafuta sponsors, na kitu ya maana tukipata kitu kitoko tuna fuel for tomorrow. Tanisaidia kunifumbulia njia, ndanunua tika naweza kwenda ng'ambo. Bingwa bara Afrika wa mita 10,000 Wilson Kiprop alishinda mbio za kilomita 12 mbele ya Leonard Kipkoech, huku Josephine Chepkoech akishinda upande wa kinadada. Mbio hizi za CAS Marathon kila mwaka zinazidi kuwa kivutio cha wanariadha, kwani ndio mbio za pekee za aina ya marathon zinazoandaliwa katika eneo hili la Bonde la Ufa, huku baadhi ya wanariadha wakizitumia kutipuza vipaji vyao au hata kuendeleza vipaji vyao. Victor Ogale, KTN Eldoret, katika kaunti ya Wasin.